Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi kinachoangazia mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Tanzania Mortgage Refinance Company Limited, yani TMRC, kwa kushirikiana na shirika la nyumba la taifa NHC. Leo tumeitembelea benki ya CRDB. Hii ni moja kati ya benki kubwa inayohudumia Watanzania wengi, na hapa tuko na meneja mikopo wa nyumba Richard Mkakala. Anatuelezea historia ya benki hii katika utoaji wa mikopo ya nyumba na uhusiano wa CRDB Bank pamoja na TMRC. Historia ya benki yetu katika utoaji wa mikopo ya nyumba ilianza mwaka 2013, ndipo tulipoanza kutoa mikopo ya nyumba, na hii ilitokana na kuona mahitaji makubwa ya nyumba ambayo yalikuwepo sokoni na yapo mpaka sasa. Na baada ya kuanzisha hiyo huduma, kwa kweli benki yetu imejitahidi kuisambaza kwenye matawi yote yaliyoko katika nchi yetu. Katika matawi yetu hayo yote yamewezeshwa kutoa huduma ya mikopo ya nyumba. Na tunashukuru kwamba kasi ya ukuaji wa hiyo mikopo inaridhisha, japo hatujafikia kiwango ambacho tunakihitaji. Lakini kwa kweli kwa ujumla wake maendeleo na ukuaji wa mikopo ya nyumba ni mzuri katika benki yetu, na tunazidi kujipanga, kupanua na kufanya vizuri zaidi. Nikija kwenye upande wa mahusiano yaliyopo kati ya benki yetu na TMRC, ni mahusiano makubwa sana. Kwanza ifahamike kwamba CRDB ni wanahisa wa TMRC, na ni wanahisa ambao tulijiunga wakati naanzishwa kabisa TMRC. Na zaidi ya yote tumekuwa tuna vitu vingi ambavyo tunanufaika kutoka TMRC. Ikiwemo kupewa mikopo ambayo naweza kusema kwa kweli ina masharti nafuu na inatuwezesha sisi kutoa mikopo ya nyumba kwa muda mrefu. Lakini pia kupitia TMRC tumekuwa tukipata wasaha wa kujifunza vitu mbalimbali, kutokana hasa na zile washa ambazo huwa wanaziandaa na zinajumuisha mabenki mbalimbali ambayo yanatoa mikopo ya nyumba. Kupitia hayo makongamano tumekuwa na fursa nzuri ya kujifunza hata kutoka kwa wenzetu, kwa maana ya mabenki mengine, namna yanavyotoa huduma za mikopo ya nyumba. Kwa hiyo TMRC naweza kusema kwamba ni mdau muhimu, na ni mdau ambao kama benki tunamtegemea sana katika ukuzaji na upanuaji wa huduma yetu ya mikopo ya nyumba. Na hapa anatoa utaratibu wa mikopo ya nyumba ulivyo katika benki ya CRDB. Benki yetu imejitahidi sana kukurahisisha na kuweka utaratibu ambao ni rahisi kwa kila mteja anayehitaji kupata mkopo wa nyumba. Utaratibu wa kimsingi unaanzia pale mteja wetu anapotembelea tawi letu la CRDB na kuulizia kupata huduma ya mikopo ya nyumba. Pale kama nilivyosema mwanzo, matawi yetu yote yamewezeshwa na yana maofisa ambao wamejengewa uwezo wa kuelezea vizuri utoaji wa mikopo ya nyumba. Kwa hiyo wanakutana na hao wataalamu wetu ambao wanawashauri na kuwaongoza vizuri namna ya kupata mikopo ya nyumba. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba mikopo ya nyumba ipo kwa mahitaji tofauti tofauti. Kuna mteja ambaye anaweza kuja akawa anahitaji mkopo wa nyumba kwa maana ya kutaka kujenga, au akawa anahitaji mkopo wa nyumba kwa maana ya kutaka kununua, au akawa anahitaji mkopo wa nyumba kwa maana ya kutaka kufanya ukarabati. Lakini zaidi sana sisi benki yetu pia tumejiongeza kwa wateja ambao tayari wameshapita hizo hatua zote tatu. Kwa maana ya kwamba nyumba tayari anayo na haihitaji uwekezaji wowote. Bado mtu kama huyo pia kwenye benki yetu ana fursa ya kupata mkopo wa nyumba. Kwa maana ya kwamba sisi kama benki tunamrudishia sehemu ya pesa ambazo amezitumia kujenga ile nyumba, na tunampa kama mkopo, na ataulipa kidogo kidogo kwa kipindi ambacho yeye atapenda. Kwa hiyo na mteja wetu akishafika kwenye benki yetu kama nilivyosema, na akiweza kuainisha aina ya mkopo wa nyumba nao uhitaji, hapo sasa anapewa taratibu zingine zinazohitajika kulingana na aina ya mteja mwenyewe. Kama ni mfanyakazi, kuna taratibu za mfanyakazi. Kama ni mfanyabiashara, kuna taratibu za mfanyabiashara. Lakini pia anaweza kuwa ni Tanzania anayeishi nje ya nchi, na mwenyewe naye ana utaratibu wake ambao tunamuuliza. Lakini zaidi ifahamike kuwa inawezekana akawa ni mteja ambaye tayari ana mkopo wa nyumba kwenye benki nyingine. Akijisikia kuhamia kwetu CRDB kwa maana ya taratibu au namna ambavyo tunatoa mikopo yetu akaona ni nzuri, tunaruhusu pia, tunaweza kununua mikopo kutoka kwenye benki nyingine. Na hii inatokana kwa sababu kwa mfano sisi riba zetu ni nafuu sana.
riba zetu sisi zina ziko kati ya 15% mpaka 18%. Inategemeana na mteja alivyo na vigezo vyake. Na hivi vigezo vinaangaliwa pamoja na muda wa kurejesha. Wateja wanaorejesha kwa muda mfupi, wenye vyanzo vya uhakika vya kurejesha na dhamana ambazo zinaeleweka vizuri, wao ni rahisi kupewa riba ndogo sana. Kwa hiyo unaweza kukuta mteja mwingine yuko kwenye benki nyingine na anaona kwamba kule anachajiwa riba kubwa zaidi ya 15%, anaweza kuhamia kwenye benki yetu na akapata hiyo huduma. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba taratibu zote kwa ujumla wake zimerahisishwa sana, na kila mteja ambaye anahitaji nyumba, ambaye anatimiza vigezo vya msingi, ana fursa ya kupata mkopo katika benki yetu ya CRDB. Lakini pia Richard anatueleza kilichokuwa kinakwamisha utoaji wa mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage, na anatueleza hali ilivyokuwa kabla ya ujio wa TMRC. Ifahamike kwamba mabenki tunakopesha kwa kutumia amana ambazo tunazipata kutoka kwa wateja. Hizi amana ambazo tunazipata kutoka kwa wateja ni za muda mfupi. Hatuzipati amana ambazo ni za muda mrefu. Kwa hiyo mara nyingi ni lazima ulinganishe kati ya amana ambazo unazichukua na kiwango ambacho na muda ambao unaotumia kukopesha. Kwa hali ya kawaida hakuna amana ambazo utazichukua kwa wateja ambazo zinazidi kwa mfano miaka 4, 5 au 6. Kwa unakuta labda ni ya mwaka mmoja, imeenda miaka mingi sana ni miaka 2 au 3 kama kutakuwa kuna makubaliano mazuri. Sasa mikopo ya nyumba inataka muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa tuna hiyo changamoto kubwa. Tulikuwa hatuwezi kuweza kutoa mikopo kwa miaka hiyo unayozungumzia, miaka 10, miaka 15. Ilikuwa ni kitu kisichowezekana kwa sababu amana tunazozipata kutoka kwa wananchi hatuzipati ambazo zina muda mrefu kiasi hicho. Kwa hiyo TMRC alivyoingia, kwa kweli moja ya tatizo la msingi ambalo aliweza kutusaidia ni hilo. Anatupa mikopo ambayo inatupa sisi uhakika wa kutoa mikopo ya nyumba kwa wananchi kwa muda mrefu. Na benki yetu kwa mfano tunatoa mikopo mpaka miaka 20. Jambo hilo lilikuwa haliwezekani wakati TMRC hawajaanza kutupa mikopo. Unaelezeaje mchango wa TMRC katika sekta ya makazi nchini? Kimsingi sehemu ya kwanza ambayo wametoa mchango mkubwa ni hilo kutuwezesha mabenki kuweza kutoa wale ambao tunanufaika mikopo kutoka TMRC kuwa na fursa ya kuwakopesha wateja wetu kwa muda mrefu, ambao unawafanya wateja wengi waweze kupata hiyo mikopo. Kwa sababu unapoweka muda mfupi unafanya rejesho liwe kubwa sana. Kwa hiyo wateja ambao wana vipato vidogo inakuwa wao hawawezi kupata hiyo fursa ya kupata hiyo mikopo. Lakini kuingia kwa TMRC kuliweza kufungua mlango. Lakini pia TMRC hawajishirikishi kwenye kutoa mikopo tu. Kama nilivyosema awali, huwa wanaandaa washa mbalimbali. Zile washa zinatusaidia, zinakutanisha mabenki yote ambayo yanatoa mikopo. Na tunapata fursa ya kuweza kupata uzoefu kutoka kwenye mabenki mengine namna wanavyotoa huduma za mikopo. Kwa hiyo na wewe unajipima na kuangalia uko wapi katika harakati zako za kutoa mikopo kwenye taasisi yako. Hiyo ni fursa ambayo ni nzuri, na pia wamekuwa wakitoa miongozo mbalimbali ambayo inatuwezesha kama mabenki kuona namna gani tunapanua soko la mikopo ya nyumba hapa nchini. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme TMRC ni mdau mkubwa, na kwa kweli kama ulivyosema tunavyoingia kwenye uchumi wa kati na wa viwanda, ni muhimu pia wananchi na wenyewe wakawa wana makazi bora ambayo yanaendana na huo uchumi. Kwa hiyo TMRC atabaki kuwa muhimili muhimu sana kwa kuhakikisha kwamba anatufikisha hapo mahali kwa uhakika zaidi. Watanzania wengi bado hawana elimu juu ya utoaji wa mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage. Sasa CRDB inachukua hatua gani ili kuhakikisha elimu hii inawafikia Watanzania wengi na waweze kunufaika na mikopo ya nyumba ya muda mrefu? Bado wananchi wengi sana hawafahamu vizuri kwamba benki yetu kwa mfano ya CRDB inatoa mikopo ya nyumba, tena kwa masharti nafuu sana. Kwa hiyo unakuta wengine bado wanatumia njia ngumu na ndefu kujenga nyumba au kuweza kumiliki nyumba badala ya kwenda kutumia benki ya CRDB kuweza kupata hiyo huduma. Kwa hiyo njia ambazo sisi tunafanya, ukiachilia mbali kama nilivyosema awali kwamba matawi yetu yote yaliyoko nchini maofisa wake wamewezeshwa kuweza kumhabarisha vizuri kila mteja anayeingia na kuulizia huduma za mikopo ya nyumba, lakini pia tuna vipeperushi ambavyo vipo, wateja wetu wanaofika kwenye matawi yetu wanapewa. Lakini zaidi pia huwa tunafanya matangazo, tunatoa matangazo
kwenye vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii kuelezea namna ambavyo tunatoa huduma zetu za mikopo ya nyumba. Na zaidi pia tumekuwa tukishiriki pia hata kwenye makongamano mbalimbali ambayo wadau wa ujenzi huwa wanayaandaa kwa ajili ya kutoa elimu na fursa mbalimbali za zilizopo katika soko la nyumba. Na sisi kama benki tumekuwa tukishiriki pia kuweza kuonyesha kile ambacho tunakifanya na kuiambia jamii kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo ambalo ni endelevu na tunatumia kila namna ambavyo tunakutana na wateja wetu kuwapa habari kwamba benki ya CRDB inatoa mikopo ya nyumba kwa masharti nafuu sana. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji mkopo wa nyumba tunamkaribisha sana benki ya CRDB. Masharti ya kupata mkopo wa nyumba kutoka CRDB yakoje? Masharti ya mteja ambaye anataka mkopo wa nyumba yako katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni masharti ya jumla kwa wateja wote wanaohitaji mikopo ya nyumba. Na kundi la pili ni masharti maalum kulingana na aina ya huyo mteja ambaye anakopa huo mkopo wa nyumba. Nianze na yale masharti ya jumla. Kwa benki yetu ya CRDB ili uweze kupata mkopo, masharti ya jumla na ya msingi, kwanza unatakiwa kuwa Mtanzania. Hatutoi mikopo ya nyumba kwa watu ambao sio wa Tanzania. Jambo la pili, unatakiwa kuwa na hati miliki ambayo matumizi yake ni makazi. Kwa hiyo lazima uwe na plot na una hati miliki ya hiyo plot na matumizi ya hiyo hati miliki iwe ni makazi. Na sharti la tatu ni lazima hiyo hati iwe imeandikwa jina lako au jina la mwenza wako. Kwa hiyo hauwezi kuwa na hiyo hati isiwe na majina, usiwe na umiliki tofauti na hizo kategori mbili ambazo nimezisema. Kwa hiyo hayo sasa hayo ndio masharti ya jumla. Lakini sasa yapo masharti ambayo ni maalum kulingana na aina ya mteja ambaye atakuwa anakopa. Of course pia hata kwenye masharti ya jumla hata umri ni lazima uwe kati ya miaka 18 na usizidi miaka 75 ule muda wake wa kurejesha mkopo. Kwa maana kwamba unapokopa mkopo hakikisha muda wako wa kurejesha usizidi umri wa miaka 75. Sasa aina nyingine zitategemea unataka kufanya nini. Kwa mfano kama ukiwa unakopa kwa ajili ya kujenga, masharti yake yatakuwa ni tofauti kidogo, na yule anayekopa kwa ajili ya kununua nyumba, masharti yake pia yatakuwa ni tofauti kidogo, na yule anayekopa kwa ajili ya kufanya ukarabati, masharti yake yatakuwa tofauti kidogo. Kwa mfano anayekopa kwa ajili ya kujenga, mojawapo ya vitu vya muhimu ambavyo tutamuomba ni pamoja na kibali cha ujenzi. Tutamuomba atuonyeshe pia gharama nzima ya ule mradi wa kujenga, tunaita BOQ. Lakini pia tutamuomba atupe michoro ya ile nyumba kama ambavyo imeidhinishwa na mamlaka husika. Huyo ni mtu ambaye anajenga. Yaani tayari atakuwa na ile hati ambayo ina umiliki wa makazi, ina matumizi ya makazi na inamilikiwa na yeye au mwenza wake. Tutamuomba na hizo za ziada. Lakini kama ananunua tunahitaji tu mkataba wa mauziano na valuation report. Document ambayo inaonyesha thamani ya ile nyumba anayonunua ina value kiasi gani. Huyo ni anayenunua. Lakini kama unafanya ukarabati tutaomba tu gharama zile ambazo zinaonyesha ni kiasi gani kinahitaji ka kwenye ukarabati wako. Lakini ongeze pia sharti la muhimu ni kwamba kwenye kujenga na kununua ni lazima pia mteja awe tayari kuchangia angalau 10% ya gharama ya uwekezaji kwenye nyumba. Kwa hiyo kama nyumba inauzwa, nyumba unayonunua ni lazima wewe uchangie 10%. Nyumba unayojenga ni lazima na wewe mteja uchangie angalau 10%. Lakini kwenye ukarabati hakuna kuchangia, wala kama umeshajenga tayari imekamilika unataka tukurudishie pesa kidogo zile ambazo ulitumia kujenga, pia hakuna uchangiaji. Au kama tunanunua hilo deni la mkopo kutoka benki nyingine, pia tutakuomba kitu chochote cha kuchangia. Ni kwa namna gani benki ya CRDB imewanufaisha wa Tanzania kwa kutoa mikopo ya nyumba, lakini pia ni kiasi gani cha mikopo hiyo kimewanufaisha wa Tanzania hao? Hadi sasa tumeshawahudumia zaidi ya wateja 1517 ambayo ni sawa na mikopo yenye thamani ya bilioni 177. Na hii kiuhalisia ni
asilimia karibu 40 ya soko nzima la nyumba kwa hapa Tanzania. Na ni benki ya CRDB ndio inayoongoza kwa kweli kwenye, kwa mujibu wa ripoti ya TMRC ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, benki ya CRDB ndio inayoongoza kwa kuwa na asilimia kubwa, kama nilivyosema, karibu asilimia 40 ya mikopo ya nyumba kwenye soko la Tanzania. Swali la msingi pia ni je, dhamana ya mikopo ya nyumba katika benki ya CRDB ni nini? Kwa utaratibu wa mikopo ya nyumba, ile nyumba ambayo tunaitolea mkopo ndio inayotakiwa kuwa dhamana. Kwa maana ya kwamba kama mteja anakuja anasema anataka kujenga nyumba, kama nilivyosema awali, atakuwa na hati ambayo inaonyesha matumizi ni makazi. Kwa hiyo pale mahali ambapo tunajenga ndipo patakapokuwa dhamana. Hiyo nyumba inayojengwa ndio itakayokuwa dhamana ya mkopo. Kwa sababu kwenye mkopo wa kujenga, ikumbuka kwamba zile pesa, baada ya kutuonyesha ile gharama yote ya kujenga, kama anasema nyumba yake anajenga let's say milioni 100, kama nilivyosema yeye atachangia 10%. Kwa hiyo anaanza yeye ile 10% ambayo ni milioni 10, anaweka uwekezaji wa kujenga mpaka hatua fulani. Baada ya hapo, sisi zile milioni 90 hatumpi mara moja, tunampa kwa awamu ili aweze kukuza hiyo dhamana ya mkopo wake. Kwa hiyo kadiri anavyojenga ndivyo ambavyo dhamana ya nyumba inavyopatikana. Kwa hiyo kwenye kujenga, nyumba inayojengwa itakuwa dhamana. Kama ananunua, kama tulivyosema, national housing au mahali pengine popote, hiyo nyumba inayonunuliwa ndio itakayokuwa dhamana. Kama anafanya ukarabati, hiyo nyumba nayo ifanyia ukarabati ndio itakayokuwa dhamana. Kiwango cha mikopo mnachokitoa kinakwenda mpaka kiasi gani? Kiwango cha chini kwa kweli hatuna kiwango maalum, kinategemea mahitaji ya mteja mwenyewe juu ya hiyo nyumba ambayo anataka kuijenga, kununua au kuifanyia ukarabati. Lakini tuna kiwango cha juu. Mikopo yetu ya nyumba haizidi shilingi bilioni moja. Gharama hiyo inayofanana kama utakuwa unakopa kwa dola. Kwa sababu pia tunaruhusu hii mikopo, mteja pia kuweza kupata mikopo ya nyumba kwa dola. Pia anaweza kupata kama vyanzo vyake vya kurejesha pia ni dola. Na hii imekuwa ni mikopo mingi ambayo tunaitoa hasa kwa Watanzania wenzetu ambao wanakaa nje au wanafanya kazi nje ya Tanzania. Kwa kiwango cha chini kinategemea mahitaji ya uwekezaji wa kwenye hiyo nyumba, kiwango cha juu hakizidi bilioni moja. Muda wa marejesho wa mikopo hiyo unakwenda mpaka miaka mingapi? Muda wa marejesho inategemea mteja mwenyewe anapenda rejeshe kwa muda gani, lakini hauzidi miaka 20. Uzuri wake pia ni kwamba mteja wetu kwenye kurejesha, marejesho yale ya kila wakati yanategemea pia na aina ya chanzo cha mapato yake. Kwa hiyo mteja anaweza kapewa huu mkopo, tukiona vyanzo vyake vya mapato vinapatikana kila mwezi, tutamwekea rejesho kila mwezi. Hafu atarejesha kwa miaka ambayo anapenda, lakini haitazidi miaka 20. Kama vyanzo vyake vya mapato vinapatikana kila baada ya miezi mitatu, tutamwekea kwa mfumo huo, kila baada ya miezi mitatu atakuwa anaweka rejesho. Au kama vinapatikana kila baada ya miezi sita, tutamwekea kila baada ya miezi sita analeta marejesho. Au inawezekana pia mazingira yakawa yanaonyesha kwamba kipato chake kinapatikana mara moja kwa mwaka. Kwa mfano wateja wetu ambao wanapata mapato kupitia wapangaji, unakuta amepangisha nyumba na analipwa mara moja kwa mwaka, bado mtu kama huyo pia anaweza kupata mkopo na akawa anarejesha mara moja tu kwa mwaka. Lakini pia katika miaka ambayo ataona yeye anapenda kufanya hivyo, lakini haitazidi miaka 20. Pindi ninapochukua mkopo wa nyumba nikalipia nyumba niliyokuwa naihitaji, je, naruhusiwa kuanza kuishi katika nyumba hiyo wakati nikiendelea kulipa mkopo? Kwa utaratibu ambao tumeingia na hawa wajenzi wanaojenga nyumba na kuuza, makubaliano ambayo tunayo kwa hao wa hizo taasisi zote ni kwamba mteja wetu anapochagua nyumba na kukubaliana na National Housing kwa mfano kwamba hii nyumba ndio ameipenda anataka kuinunua, tunapompa mkopo mteja, maana yake tumemlipa National Housing. Kwa hiyo kama National Housing ameshalipwa, hiyo nyumba sio yake. Moja kwa moja umiliki unahamia kwa aliyenunua. Na hata jina la hati ile litakuwa linasoma yule aliyenunua.
isipokuwa tu kwamba ile hati hata kuwa nayo ile aliyenunua, badala yake itakuwa benki. Na yeye atakuwa anaendelea kulipa yale marejesho kwa kadiri ya uwezo wa vipato vyake. Na muda wa kulipa kama nilivyosema ndio unaweza kaenda mpaka miaka 20. Akimaliza kulipa tunamkabidhi hati yake sisi benki. Ndio fursa nyingine ambayo badala ya kuwa umekaa mahali umepanga unalipa kodi, ni afadhali ukaja benki ukatafuta mkopo wa kulipa kidogo kidogo kwa kipindi cha miaka 20 kinachoendana na ile kodi unayolipa kila mwezi, na tukatumia hizo pesa kwa ujumla wa miaka 20 kutafuta nyumba kutoka National Housing ambayo wewe utahamia. Kwa hiyo utakuwa unalipa kila mwezi, lakini hiyo unayolipa sio kodi tena, unalipa rejesho la nyumba ambayo tayari utakuwa unaimiliki. Ikitokea mteja wake akafukuzwa kazi au kupata ulemavu wa kudumu, benki ya CRDB inamsaidiaje mteja huyu aliyekuwa akilipa mkopo wake vizuri tu wakati hajapata madhira hayo? Changamoto kwa wateja wetu ziko nyingi, na sio wateja wote wanaopewa mikopo hii maana yake wana uwezo wa kulipa mpaka mwisho. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zinajitokeza katikati. Moja wapo ndio hiyo uliyosema. Ikitokea mteja wetu kwa mfano kama amepata ulemavu wa kudumu kiasi kwamba au amefariki kiasi kwamba tena lile rejesho hatuwezi kulipata kutoka kwa yule mteja husika. Hivyo vitu viwili uzuri wake ni kwamba vina bima. Kwa sababu hii mikopo yote ambayo inatolewa kwa wateja wetu wa mikopo ya nyumba ina bima. Na bima kazi yake ni kumlipia yule mteja ikiwa amefariki au amepata ulemavu wa kudumu. Lakini pia zipo changamoto zingine ambapo huyu mfanyakazi ambaye tumempa anaweza akawa amesimamishwa hata kazi au amebadilisha kazi. Sasa ikitokea amesimamishwa au amebadilishwa kazi, kwa kawaida sisi benki ya CRDB tunakaa na huyo mteja, tunazungumza naye atupe mipango mingine alionayo katika kurejesha huo mkopo wa nyumba. Kwa sababu maisha lazima yaendelee. Hata kama alikuwa anafanya kazi kampuni A, akisimamishwa, labda pengine ana kitu kingine cha kufanya au ana akiba zake au ana biashara zake binafsi, tunaruhusu. Tunaruhusu mteja aweze kuleta utaratibu mwingine na aendelee kurejesha. Kama itakuwa imefikia mahali ambapo hana namna nyingine, basi tutakaa chini tumwambie bwana tuiuze ili pesa zile zinazobaki zilipe deni zingine uondoke nazo. Lakini hiyo ni hatua ya mwisho kabisa baada ya kuwa tumeangalia namna nyingine zote na tumekosa ufumbuzi. Katika kutekeleza mpango huu wa ukopeshaji wa nyumba kwa muda mrefu, benki ya CRDB inalenga Watanzania wa kundi gani? Mikopo yetu ya nyumba kusema ukweli inalenga sekta zote. Sisi CRDB hakuna Mtanzania ambaye tunamwacha kwenye uhitaji wa mikopo ya nyumba, kwa sababu tunafahamu nyumba ni kitu ambacho kila mtu anakihitaji. Ilimradi tu kwamba una uwezo wa kutimiza vile vigezo vya msingi. Kwa hiyo mikopo ya nyumba tulionayo tumetoa kwa wafanyakazi wa serikali na makampuni binafsi, tumetoa kwa wafanyabiashara wa aina zote za biashara ambazo wanazifanya ambazo ni halali. Tumetoa pia kwa Watanzania hata wenzetu ambao wako nje ya Tanzania, diasporas. Kitendo chao cha kuwa nje hakiwafanyi kwamba wakose kuwekeza nyumbani na kujenga makazi mazuri. Lakini pia tunatoa hata kwa wakulima. Ukiwa mkulima na ukatuainishia vizuri vyanzo vyako vya mapato ya kilimo tukaweza kuyaelewa, tunakupa mkopo wa kujenga nyumba. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anajishughulisha na ana kipato halali katika nchi yetu ya Tanzania ambaye atahitaji mkopo wa nyumba na akakosa. CRDB ipo wazi kwa makundi yote ya wateja wetu. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, Bwana Richard anatueleza mipango ya benki yao, yani CRDB, yani vision na mission ya kuipatia maendeleo sekta ya nyumba kupitia mikopo wanayoipata kutoka TMRC. Maendeleo yetu sisi kama benki, kwanza tumegundua mojawapo ya kitu ambacho kinafanya mikopo ya nyumba haikui kwa kasi ni pamoja na uwezo mdogo wa kipato cha wateja wetu ambao ndo idadi kubwa wanaohitaji mikopo ya nyumba. Na hii changamoto inajionyesha wazi zaidi kwa sababu nyumba ambazo zinaendelea kujengwa sokoni zina bei za juu kilinganisha na uwezo wa wateja ambavyo wanaweza kuzimudu. Kwa hiyo kama benki
tunaendelea kufanya utafiti wa kina kuona ni namna gani tutaweza kuwahudumia hawa wateja wetu ambao wana kipato cha chini. Na moja wapo ya mbinu tunajaribu kuangalia namna gani pia tutawapata wajenzi wa nyumba ambao wanaweza kujenga nyumba za bei nafuu zitakazokidhi mahitaji ya wateja wenye kipato kidogo na cha kati. Kwa sababu hao ndio grupu kubwa na mpaka sasa kusema ule ukweli hatujawafikia. Sasa kwenye huu mpango TMRC anabaki kuwa mdau muhimu sana kwa sababu ndiye anayewezesha kwenye kipengele cha mtaji pale ambapo tutakuwa tunafika hatua ya kutaka kuwapa mikopo wa Tanzania na wateja wa aina hiyo. Kwa hiyo benki yetu tuna hakika kwamba kwa namna ambavyo TMRC imekuwa ikituunga mkono na namna ambavyo tunashirikiana nayo katika utoaji wa mikopo ya nyumba, tuna uhakika kwamba lazima haya malengo yatafikiwa. Lazima tu mwisho wa siku tutapata utaratibu mzuri ambao utatuwezesha kuwafikia vizuri wateja wetu wakati, hasa wadogo wenye vipato vidogo na wakati ambao wana uhitaji mkubwa sana wa nyumba, lakini vipato ambavyo wanavyo na nyumba ambazo nyingi sasa hivi ziko sokoni, vipato vyao havikidhi waweze kuzinunua na kuzimiliki. Kuna baadhi ya Watanzania wamekuwa wakipata hofu ya kukopa mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Je, wewe ikiwa kama mtaalamu wa mikopo ya nyumba unawashauri nini wananchi hawa? Bado elimu ya mikopo ya nyumba kwenye soko letu iko chini sana. Na baadhi ya wateja kama ulivyosema wanaingia hofu kwamba ukichukua mkopo benki maana yake hiyo dhamana yako ndio umeishaiuza. Niwahakikishie benki ya CRDB sio benki ambayo inalenga kuuza dhamana ya mteja. Benki ya CRDB ni benki ambayo inalenga kuhakikisha mteja mwisho wa siku anamiliki nyumba yake. Changamoto tunajua kwenye urejeshaji zipo kama nilivyosema hapo awali. Lakini benki yetu inajitahidi sana kuhakikisha kwamba inakaa chini na mteja na kuzungumza naye ili kuweza kupata njia nzuri na mbadala za kuvuka kutoka kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo niwashauri na kuwahamasisha Watanzania badala ya kutumia muda mrefu sana unajenga kidogo kidogo kiasi kwamba hata uwezi kunufaika vizuri na nyumba yako, tumia muda mfupi kujenga hiyo nyumba kwa kupata mkopo kupitia benki ya CRDB. Halafu hizo pesa ndogo ndogo ambazo unaendelea kuziweka akiba na ambazo ungezitumia kujenga kidogo kidogo uzitumie kufanya marejesho, huku wewe ukiwa tayari unakaa kwenye hiyo nyumba yako, unanufaika na makazi ya hiyo nyumba yako, halafu unarejesha kidogo kidogo. Kuna wengine ambao kazi yao sasa hivi wanajenga nyumba kwa ajili ya kupangisha kwa Watanzania wengine. Kwa hiyo ukiwa una nyumba mbili tatu una nafasi ya kuongeza nyumba ya nne kwa kutumia ile kodi unazolipwa kutoka kwenye hizo nyumba mbili tayari kuweza kujenga nyumba nyingine ili na kupangisha kwa Watanzania wengine wanaotaka nyumba. Kwa mahitaji yako ya mikopo ya nyumba, karibu sana CRDB kwa ajili ya kupata mkopo ama wa kujenga kama hujajenga kabisa na una hati yako, ama wa kununua, umeiona nyumba mahali unataka kununua, ama una nyumba yako lakini unataka kuifanyia ukarabati. Lakini pia kama hayo yote matatu umeshafanya na tulichelewa, benki ya CRDB bado tuna uwezo wa kurudishia sehemu ya gharama ulizotumia kujenga nyumba yako unayoishi ili ile hati yako isikae tu kwenye kabati. Leta benki ya CRDB ikupe sehemu ya pesa ulizotumia kujenga hiyo nyumba ili uzitumie kufanya kitu kingine ikiwemo pengine kujenga nyumba nyingine ya ziada. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, karibuni sana CRDB. Mtazamaji, niendelee kukusii kufuatilia mfululizo wa kipindi hiki maalum kabisa kinachokupa elimu juu ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage, ambacho kinakujia kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Tanzania Mortgage Refinance Company Limited. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Hakikisha unaendelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii TMRC. Huko utapata taarifa nyingine nyingi ambazo tumekuwekea kuhusiana na mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage.